wataka kumdhurumu enjoa watu. Mwenye alikuwa shazoea mazingira yake ya kubadilishwa mababa. Leo baba huyu, kesho baba huyu. We mwanamke wewe, shika dabia. We, anza kushika yako kwanza. Sitaki maneno, nataka nifike nyumbani kwa amani, naomba usinitibue. Hapa shogangu utatibuliwa mpaka, maana hii vita wewe ndio umeanzisha. Ehe, nimeanzisha, kwa hiyo unatakaje? Nataka kujua una mimba huna. Taifa hebo. Kama paka. Hebi umepigaje hapo? Ilikuwa nzuri sana sana, safari nzuri. Sawa basi, nitakuja muda sio mrefu. Ni nani aliyekuita? Lakini bebe, mbona kama una ukali hivi? Uyenda kutandika makofi utaamini. Kweli nakwambia.